kwetu, nimefanywa madhambi. So sikutaka kuongea kwa sababu ilibaki kidogo sana ni kufe. Unajua ujuangi ukitoka kwa nyumba yako siku ya kufa. Lakini ilikuwa kidogo nife kwangu. Karibu sana kwenye mtandao wa Julista TV. Unaposikia haya, celebrating the celebrities, and today we have Ringtone on the stage. Na Ringtone amekuwa amekamatwa kwa siku kadhaa, ambapo anasema ya kwamba aliweza kuvamiwa katika boma lake na alikuwa amefungiwa katika kituo cha polisi baada ya watu kumvamia katika nyumba yake na kuchukua vitu na wakaanza kuvitumia. Ringtone ako na kilio ndani ya moyo wake anapoachilia ujumbe huu baada ya kuachiliwa kutoka kwenye kituo cha polisi. Unaposikiza haya, kumbuka subscribe, like and share ili ukapate zaidi. Wakati nilipigiwa basi na mimi naye nikaenda Karen, kufika Karen, then nikapata wapangaji wangu. Kwa hiyo nyumba yangu ya Karen niko na wapangaji, nikapata wapangaji na majirani wanapigana na hao watu ambao walikuwa wamevamia hapo. So kutoka pale maaskari wakakuja, alafu wakatushika sisi wenye ni wakaaji wa hapo, especially walikuwa na target mimi. So nikashikwa kwangu na nikapelekwa station na nikashtakiwa kwa kuharibu mali yangu ambayo nimenunua na pesa yangu. So lakini kwa sababu najua hakuna panya mwerevu kwa mtego. Mtego ukipangwa na au kuwa wakati mtego unasetiwa, utajipata umeingia kwa mtego. So nataka tu kusema kwamba nimeweza kudhulumiwa mali yangu, mahali ninaishi. Hiyo boma hata Kioko hayuko hapa. Ni mahali hata Nicholas Kioko ashawahi kuja akafanya sherehe yake. Kuna wale vijana wale walikuwa kwa street wale Gadhimito washai shoot hapo. Watu wengi sana kwa industry wamekaa hapo. Ni nyumba ambayo mimi naishi na pia naifanya kama guest house. Saa hii vile tunavyoongea, wale watu ambao walikuja ni foreigners. Mtazamaji wa Julista TV, kumbuka subscribe, like and share ili ukaweza kupata haya na mengine tunaposikiza story ya Ringtone ambaye ni mwimbaji Kenya. Ndio nimechukuliwa hatua. Nashangaa kama mimi ni mkimbizi katika hii nchi ama iko namna gani. So mimi nataka tu, kwa sababu sijui hii message inaweza fika kwa nani, nataka tu kusema kama ni rais wa Kenya ambaye tunampenda, nataka kumwambia rais, nataka kumwambia mkuu wa internal security, nataka kumwambia Inspector General of Police, nataka kumwambia mkubwa wa CID kwamba mimi mahali naishi Karen nilivamiwa Friday. Watu walionivamia walikuwa wamejipanga, wamenitoa kwa nyumba, nimelala weekend mzima ndani ya jela. Na saa hii wale ambao wamevamia nyumba yangu wanalala kwa kitanda yangu, wanapika na sufuria zangu, wanaangalia TV yangu, na nguo zangu zile ziko ndani, niko sure maybe wanavaa nguo zangu. Na niko hapa ni kama Mkenya, ni kama yani niko nchi, ni kama najisikia ni kama niko Sudan, nafanywa na wa Sudan, because Wakenya wamekuwa wakifanywa hivyo. Nimekuwa nikiona Wakenya wanaenda Southern Sudan, wanafungua mabiashara, alafu ikishashika biashara wanafukuzwa, wanakuja Kenya. Sasa naona huo ugaidi ni kama ndio huo nimefanywa kwetu. Watu wamenitoa mahali mimi naishi na saa hii wao ndio wanaishi. So mimi nasema tu Mungu atanisaidia. Unajua ubaya wa sometimes hapa kwetu Kenya hatutakiani mema. Kuna watu ambao wale watu ambao walipanga wali create narrative na waliweza wale watu ambao walipanga wali create narrative na waliweza ku create waseme Ringtone amevamia kwa boma ya wenyewe. Lakini Ringtone mimi hapana wazimu. Nimetoka ndani kama nimetishiwa. Mimi ni Mkenya. Niko Kenya kwetu. Nimefanywa madhambi. So sikutaka kuongea kwa sababu naona hakuna mtu mwenye ambaye anaweza nielewa. Naona watu wamecreate perception kwamba mimi ni mgaidi, na nyumba nimekuwa nikiishi, nguo zangu ziko hapo, viti zangu ziko vitanda, nalala mahali naishi, na post videos ukiangalia kwa social media zangu ni mahali nimekuwa nikiishi. Lakini kwa sababu ya ugaidi watu wamenifanyia madhambi yote. Mimi hakuna kitu naweza fanya. Mimi sikuona baba yangu. Mimi ni yatima. Mimi ni kijana ambaye nimejilea, nimefika hapa bila kuona baba yangu. Lakini sijui kama hii nchi iko na sheria. Kama hii nchi iko na sheria, sijui nani ataona kilio changu na aweze kuingilia hii maneno, kwa sababu nimedhulumiwa Kenya.
hata ikakuwa mimi ni mpangaji. Mpangaji si yako na sheria venye natoa mtu kwa nyumba. Sheria si inasema venye unaweza toa mtu kwa nyumba kama anapanga, tuseme ni mpangaji wa nyumba. Basi mimi kwani mimi ni mhalifu, nimefanya nini? Nimetishiwa, nimeambiwa ukikuja hapo utauliwa. So mimi nimeogopa kuuliwa kwa sababu nilivamiwa nikapigwa, na sasa nikaona sitaki kuuliwa, nataka kupumua. Nimekuwa nikiishi kwa nyumba Karen zaidi ya miaka 10. Niko na vyeti vya kuniruhusu kukaa ndani ya nyumba, na nimevamiwa. Watu sahii wanavaa maybe nguo zangu, wanalala kwa vitanda zangu, wanapika so mimi ile tunahofia maisha, sijui nitafanyaje. So nimeiachia Mungu na sheria ichukue mkono. Nitaenda kituo gani ya polisi na mapolisi ndio walitumika. Sasa mimi sijui kenye ya kufanya. Si nimekuja tu niseme wale wa Kenya milioni 50 wananisikia, wasikie kuna Mkenya ambaye hajavunja kuingia kwa nyumba, amekuwa kukaa nyumba zaidi ya miaka 10, leo amefurushwa, watu wamechukua mali zake, watu wanakaa kwake, watu wanaishi kwake, wanalala kwa kitanda yake. Hivyo tu, mimi sijui yule mtu wa kunisikia. Nimesema tu kupitia hivi vyombo vya habari ambavyo mmeniwekea microphone, mwenye atanisikia anisikie. Na ni hivyo tu. Mimi nimefika mahali sasa sijui nani ananipenda, nani anipendi. Sijui nani adui yangu ni nani rafiki yangu. Mimi yule rafiki wenye najua ni kumebaki tu naye peke yake ni Mungu.